Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: unaweza kumsaidia binti yako kuwa fundi magari? Tukizingatia jamii, katika jamii zetu. Mbona unaanza moja kwa moja katika jamii zetu? Wewe unaweza, wewe kama ndio maana nikaingia akasema wote wote. Wewe hapa nataka kuuliza, wewe kama Masai, ndio unaweza kumsaidia binti yako kuwa fundi magari? Kwa mimi binafsi yenyewe siwezi. Kwa nini? Kwa sababu naacha aikamue ng'ombe tu. Ile ni kasi ya wamama. Hii ya magari ya wababa. Nani kakwambia kama ile wapi palipoandikwa kwamba hii ni kazi ya wamama, hii ni kazi ya wababa? Akienda kule atafaa sikigwali na atakuwa kama mwanamke. Labda hapo anisaidie wewe. Tupe uzoefu wako mheshimiwa kwa upande wako. Lazima tuangalie tunapotema tumsaidie mtoto wa kike aingie kwenye umakenika wa magari. Lazima tuangalie mfumo wetu wa elimu upoje. Kwanza mfumo wa elimu tulionao ni mfumo mbovu. Umemjengea Mtanzania kwa ajili ya kuajiriwa, sio kujiajiri. Unapozungumza umakenika maana yake ni kujiajiri. Lakini mfumo wetu wa elimu umemjengea Mtanzania kuajiriwa, sio kujiajiri. Kwa mfano sio makenika. Kwa mfano mwanamke anaweza dereva wa matrekta makubwa, magari makubwa. Unaweza? Tena ni vizuri sana mwanamke akawa dereva kwa sababu atakuwa makini sana. Nina mfano mmoja. Mimi nafanya kazi ndani Ubungo mle. Kuna dereva mmoja anaendesha basi la Ndenjera. Na ndiye dereva makini kuliko madereva wote. Mwanamke anaendesha basi la Ndenjera kutoka Dar Mbeya. Kwa mfumo wetu sisi wa Afrika au tuseme sijui ni sisi wa Tanzania, tunashindwa kujua vipaji vya mtoto tangia akiwa mdogo. Kwa hiyo mtoto mwingine anakuwa tunajua wazi kwamba huyu atakuja kuwa mchungaji, huyu atakuja kuwa fundi magari, huyu anapenda kazi ya udereva, huyu anapenda kazi ya upishi, huyu anapenda kazi ya kuuza duka. Kwa hiyo kwa mantikio anayependa kazi ya makenika amechagua ni sahihi. Kwa sababu ndicho alichonacho na ndicho anachokipenda. Mzazi yuko pale sio kwamba akuvuruge. Mzazi yuko pale akusupport kuanzia mtoto mdogo, ndio kuona ukijinyea anakutawaza, ukiumwa anapata hospitalini. So ni kazi kama mzazi kwamba kumsupport mwanao kufikia lengo fulani kama la ufundi magari. Ni lazima, ni wajibu wake mpaka sheria ipo. Sawa, lakini unaweza nani hapa anaweza kumsupport mtoto wake kuwa kiume kuwa nesi? Na nani anaweza? Maana sio kiume wapo. Kwa nini sio kiume? Hamna. Kwa nini? Sikiliza. Ni cheo tu kile. Mfano mzuri. Hebu dada tuambie. Mimi nafikisha kweli wapo maana. Wakoje? Wanaweza kazi zao? Wanaweza kazi zao na wanashughulikia kabisa wagonjwa. Vizuri kabisa. Vizuri na wanavaa vazi la nesi. Wewe unajua huyu ni nesi. Ukienda hospitali unachagua kuchoma sindano na nesi wa kike au kiume? Mara nyingi nishachoma sindano na nesi wa kike. Je, mtoto wako wa kiume akija akisema mama mimi nataka kuwa makeup artist, mpambaji maharusi, utasemaje? Ushoga huo. Unaona? Ni ushoga. Kwa nini muulize yeye kwa nini kasema ni ushoga? Kwa nini? Kwanza kuna kitu kimoja. Unajua kuna swali hapa nimeuliza, je, kuna kazi za kiume na kazi za kike? Ndio, hiyo imepita. Kwanza kabisa mimi fikra zangu mimi kama mimi. Maswala ya kisaluni. Saluni za kike. Wakai wanawake. Saluni za kike unakuta mwanamume anaanza kujipamba. Anza kutoboa masikio. Anza kukalikiti nywele. Ni mtu wa kulemba. Lakini kusema kwamba eti mtoto wa kiume kufanya kazi za saluni ni ushoga sio kweli. Kwa sababu kama ndio hivyo, jamaa niliyekaa naye hapa pembeni kutwa anasuka watu. Ndio. Na yeye mwenyewe inamaanisha nini? Na yeye mwenyewe hapo katengeneza za kwake muundo wa. Hiyo inamaanisha nini? Kumpodoa mtu mpaka ile. Kusuka nywele. Ngoja nikuulize. Kusuka nywele ni maana yake ni nini? Kusuka nywele maana yake ni kupendeza, kumpendezesha mtu. Na kunisuku ni kupodoa? Sasa hiyo inamaanisha kwamba Masai wote wako kwenye tabia hiyo. Kuna kujipodoa Kiafrika na kuna kujipodoa Kizungu. Kuna kujipodoa Kiafrika na kuna kujipodoa Kizungu. Masai nasuka Kiafrika. Lakini hao ni Kizungu. Mtoto anapozaliwa inakuwa memory card yake inakuwa iko empty. Kwa hiyo kila kitu atakuwa anataka ukifanya. Kwa hiyo wewe kuna vitu vingine unataka umrekebishe, ikiacha ikifanya. Ikiacha ikifanya. Lakini ukisema kwa sababu anapika pika basi ni mwache hivyo hivyo, ataona memory card itakuwa na record kile kitu cha kufanya. Kwa hiyo ni vizuri kwa kuna vitu vingine unaambia ikifanya, iki usifanye. Wenzetu wazungu mtoto akishafikisha miaka 7 au 8 wanaanza kuchunguza kipaji chake, ana ufahamu. Wanaanza kutazama huyu mtoto anapendelea nini. Anapendelea jambo fulani, na wazungu elimu yao kubwa ni ya ufundi.
ni ya teknolojia, ni teknolojia namna ya kujenga ulimwengu huu kuwa wa kisasa zaidi. Lakini sisi wa Tanzania asili yetu kubwa tumefundishwa nenda shule, kasome urudi. Nenda shule, kasome urudi. Alafu kama mbwa kike kachunge ng'ombe uolewe, ndio tulijifunza hilo. Lakini kama tutaishi kwa mfumo ule ambao wa kisasa, kwamba huyu mtoto ameshafikisha miaka pengine 12, unaona anapendelea pengine muda wote anapenda kuendesha gari kwa sababu baba anarudi na gari au anarudi kwa mguu, anapenda wakati wote sababu na mimi nataka twende kazini. Anaona unachezea kompyuta anataka kuchezea kompyuta. Anaona unaendesha gari anataka kuendesha gari. Kwa sababu mtoto anafuata kile baba anachokitenda. Asilimia kubwa. Wazazi kile tunachokitenda ndicho baba ndicho mtoto anachokifanya. Kama mama ni mtu wa matusi na mtoto atakuwa na matusi. Ndio kipaji. Hiyo kama mama anakuwa ni mwizi ndio anaanza kuiba. Sasa kama wazazi tutakuwa tunawajenga, maana ukienda kwenye maandiko matakatifu. Sasa nataka niende kwenye maandiko matakatifu. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, maana hata iacha hata atakapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo kama tutawalea katika msingi ulio bora, kila kitu kinaenda kwa sawa. Lakini jambo la kwanza naomba niache na jambo hili kwamba mfumo wa elimu lazima tarehe 25 tubadilishe. Kama kawaida lazima tuweke kachumbari na malimao kwa mbali. Twende kidogo tukafunjike mbavu. Mnatengeneza watu ama mnatengeneza magari? Mnatengeneza magari pamoja na ng'ombe kama kwenu nyinyi wa Masai. Nasema mtoto wangu yuko wapi? Yule ndio kume mwanao. Kama vipi fanye mpango kamuonyeshe. Mwanamke anakamua ng'ombe maziwa. Mwanamke anakaa nyumbani Masai. Sio kutengeneza nyumba. Baadhi wa Masai mnajilanisha. Mtoto kaja hapa kuja kuchukua elimu ya kutengeneza magari umeona. Sasa unaposema kwamba mtoto hakika afanye nyinyi mambo kibao. Hapa tutaongea tu hawa wengine wa Masai wagumu kuelewa. Ngoja nikamchukue binti yake aje kuja. Hebu angalia hiyo glitch, hiyo nani glitch weke vizuri. Wako na mtu alipaka kwenye mikate akachiwa blue band hiyo. Leta mtoto hapa. Kwenda kalete mtoto. Ngoja ninapata mtoto wangu. Wewe mbona nywele kama choroko? Wewe mko Diamond? Nanya. Mtulitoe atoke munyoe kabla sija. Usipende kuingia huko. Mwana huyu huko. Aya! Unimone? Ni mama hapa mko gaja taka fanya. Hii hatari. Maneka kuja uja. Masai nini sasa? Nyindo anifundisha janja ule. Afundisha janja nani? Mwenyewe huyu anakilipa kilipa. Nasa pata maneno, nasa pata. Mimi ni mkubwa saiki ya wewe. Najua leo mimi na wewe nani? Mimi wana skrimi sio mjinga kama wewe. Wewe ni mtoto wangu bado mtoto. Eh, najua wewe ni mjinga. Nasikia harufu ya makande huku chini. Kuja nitoe wewe. Baada ya kucheka kama kawaida, mada inaendelea. Inabidi tuondoe mfumo dume na fikra potofu kuanzia ngazi ya familia, kwa sababu kitu ambacho ni mfumo dume kinaanza katika ngazi ya familia. Umeona? Inabidi hapo tutoe hiyo kabisa kwamba kama ni mtu wa kiume umezaliwa, ni lazima usaidie kazi ya kuleki, kupika, kila kitu lazima ufanye. Kazi ya pili, yani sababu ya pili, mfumo wa elimu inabidi uwe sawa. Katika masomo ya science, ya arts, ya nini, ama masomo ya kike ama ya kiume, ama ya kiume. Hata kama tukiangalia katika nani, wanasayansi kwa wengine wakina Marie Curie waligundua mambo ya x-rays. Ni wanawake wale. Tunatakiwa tu wazazi kama wazazi, kwa sababu sio wote wenye uwezo wa kuweza kumsoma mwanae na kuweza kufahamu na kuweza kutambua kipaji chake. Lakini mtoto kadri anavyokuwa anachokihitaji, mzazi tunatakiwa tumsupport kwa yale mema anayoyataka kuyafanya. Watu wanasema sana kwenye hii mada. Mimi mara ya kwanza mtazamo wangu ilikuwa kwa tauti. Sasa baada mimi sindilia msumari mpaka sasa na mimi nihamia kweli. Pata kinini cha imani. Kipande ya imani mneniwekea. Kubadilisha. Ndio mtoto wangu ilikuwa mtoto wangu hakika analilia nimnunulie basikeli. Nikasema huyo namngoja akue nimnunulie punda. Sasa na mimi sasa nitaenda kumnunulia na kagari ndogo ili akue dereva taxi baadaye. Ama akue dereva bodaboda. Ndogo boda. Kwa hiyo namkomoa. Ili sasa si anataka hii kasi ya wanaume. Sawa basi. Masai, kuna watu wengine wangependa kutoa hoja wafanyaje? Tembeleeni ukurasa wetu wa Facebook hapo, dumukisa hoja yako hapo. Kama unataka kujua kesho sisi itakuwa wapi na wewe uje uchangamke kama unetiwa malimao hapa. Tembelea hapo utaona ramani tu kwamba itakuwa wapi asubuhi. Ni kweli kabisa. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho inasemaje, tuteni kwenye buzz box.
Habari yako Mtanzania, karibu kwenye mini Buzz Buzz Pops. Na leo tuko hapa Msata. Mada yetu leo nasema, je, ni sawa kulipa faini za barabarani kwa njia ya simu? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania. Kama ukiamua kupigwa faini, upitie kurusha huko moja kwa moja kuliko kumpa hiyo mfukoni bado. Kwanza kisheria inatakiwa siku saba. Haina, yani hutaki kwanza kumlazimisha mtu kulipa papo kwa papo. Wewe umekamatwa na kosa. Alafu baadaye umeachiwa ili ulipe faini kwa njia ya simu. Sasa unataka nini? Mwingine anaweza kawa anaongea tu kwamba nitakurushia. Umeona? Na kwanza yani kimtazamo kwamba hata trafiki mwenyewe hawezi kukubali mambo kama hayo. Baada ya usumbufu kwenda huko kwenda kutoa faini, nitatoa mimi mwenyewe huku kwa njia ya simu. Ni uaminifu tu. Baada hiyo basi pop masaa kitu gani kinaendelea? Nasisitiza tena graduo. Tembelea mitandao ya kijamii, unaingia kwenye Facebook, unatoa hoja yako hapo kwenye ukurasa wetu hapo Mini Bus Tanzania. Kama unataka kutazama kipindi yetu, ulikuwa bado hujatazama kwenye television, ingia YouTube, andika Mini Bus Tanzania. Ngaribu, utaona kila kitu kipindi wote bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Mini Bus toa hoja.